Itu hapa kwenye Biblia na inakuwa imeshatoka. Kwa hiyo usome muandike tu sasa hivi. Mithali ile sura ya 18 na ule mstari wa 21. Biblia inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao upendao watakula matunda yake. Haleluya. Tuangalie tena, tuongeze. Andika tu. Ukishafunga Biblia hapa ndio imetoka hiyo. Sitorudia hapo tena, tutakuwa tumemaliza kusoma. Kani sita mstari wa pili, Biblia inasema basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Basi hayo ndio maneno ya msingi ambayo nitazungumzia kwa dakika chache tu. Alafu baada ya hapo ndipo maskofu tamka baraka kwa ajili yako siku ya leo. Ujumbe wangu leo nazungumza kwa habari ya nguvu katika kinywa. Mtu mmoja aseme tena, nguvu katika kinywa. Ongeza sauti yako kwamba nguvu katika kinywa. Kwa sauti kabisa, nguvu katika kinywa. Yes. Maandiko yanazungumza kwa habari ya kinywa. Haleluya. Katika ile Mithali tumeona Biblia inasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao upendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na hao upendao watakula matunda yake. Sasa jumbe wangu kwa kanisa la Bwana leo ni kwamba unapokuwa unazungumza, jambo la msingi ambalo unapaswa kuelewa, mwana wa Mungu ambaye uko hapa, unapaswa kuelewa kwamba katika kinywa chako Mungu ameweka uzima, lakini pia ameweka na mauti, akiwa na maana kwamba vile ambavyo unataka, yaani vile ambavyo unazungumza. Haleluya. Wakati mwingine kanisa limekuwa halijui mambo haya, na wakati mwingine unakuwa unatamka vitu ambavyo havina maana, lakini pasipo kuelewa ile nguvu ambayo wamewekewa katika vinywa vyao. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia katika mateso, wanajikuta wanaingia katika shida, lakini chanzo cha wao kuingia kwenye shida, chanzo cha wao kuingia kwenye mateso ni wao wenyewe. Waweza kaika hapa mjini, waweza kaika hapa kwenye makanisa mbalimbali, utafuta watumishi wa Mungu wakuwekee mikono waweze kukuombea ili uweze kutoka kwenye eneo fulani. Lakini nataka nikuambie kitu kimoja, kanisa la Bwana, ya kwamba hautaweza kutoka hapo mpaka utakapogundua ya kwamba wewe umewekewa uwezo kwenye kinywa chako cha kuweza kujitoa hapo. Haleluya, kanisa la Bwana. Utawatafuta manabii, utawatafuta mitume, utatafuta mchungaji, utatafuta maaskofu waweke mikono juu yako, lakini kama hautojua na kwamba katika kinywa chako umepewa uwezo wa kuzungumza kitu na kikatokea, hautaweza kupata msaada popote utakapoenda. Tuliposoma katika ile Mwanzo 1:3 inazungumza kwa habari ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
inasema ya kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sasa ukiendelea kusoma ile mistari ya mbele, utaona kwamba vitu vingi ambavyo vimetokea katika dunia hii vilitokea kwa sababu Mungu alisema. Yaani ile Mungu kusema, maji yakatokea, anga likatokea, nuru ikatokea, giza likatokea. Yaani ile tu Mungu kusema. Haleluya kanisa la Bwana. Sisi kama mnanielewa wote. Haleluya. Baba magongo hivi mmetuweza, yaani hapa mna cha kilele ni taratibu. Yaani hapa mmekomesha evangelist, mmezima vinyo vyao. Haleluya. Sauti inatoka wasta. Taka kelele ni kule nje. Haleluya. Baba ongera sana kwa hili. Kwa sababu na watu wengine wanapenda mapenda taratibu taratibu. Asa Mungu amekukumbuka. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kaona ni jinsi gani ambavyo umewekewa power kwenye kinywa chako. Sasa katika ile mwanzo inatuonyesha ya kwamba Mungu anataka vitu natokea. Anasema kiwe hiki, kinakuwa hiki, itokee hiki, inatokea hiki. Haleluya. Sasa kitu cha kuelewa hapa mwana wa Mungu, kanisa la Mungu ambalo uko hapa, ni kwamba ule uwezo ambao Mungu alikuwa anataka vitu vinatokea ameuweka kwenye kinywa chako. Kwa sababu maandiko yanasema hivi ya kwamba wewe hapo ni sura na mfano wa Mungu. Alafu maandiko yanatuambia kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kisoma katika Mathayo 18:18 anasema mtakalofunga duniani litafungwa mbinguni, mtakalofungua duniani litafunguliwa mbinguni. Unaposikia kwamba tutakalofunga duniani litafungwa mbinguni, huwa hatufungi kwa mikono, huwa hatufungi kwa miguu, huwa hatufungi kwa macho. Tunafunga kwa nini? Kwa vipi? Yaani ile kutamka tu. Yaani ile kusema tu. Na vitu vinafanyika, vitu ambavyo si vya kawaida. Haleluya. Kwa lazima mwana wa Mungu yeelewe haya. Ili kuepuka mafundisho ya upotofu. Ya kwamba ukitaka kitu fulani mpaka uone nabii. Lazima ukubali kunyenyekea chini ya mkono wa Jehova ili unapozungumza kitu na kitu kitokee hapo kwa papo. Haleluya kanisa la Bwana. Na nataka nikwambia kwamba kanisa limepewa uwezo katika mambo yote. Haleluya. Vitu vyote viko ndani ya uwezo wako. Yaani kwa kutumia kinywa chako mambo yaweza kutokea, mambo yasiyo ya kawaida. Uwezo kuhamisha milima uko kwenye kinywa chako. Uwezo kutamka baraka ni wewe mwenyewe kwenye kinywa chako. Uwezo kutamka biashara yako iende vizuri uko ndani yako, yaani kwenye kinywa chako. Pasipo kujisimamia mwenyewe
Hakuna mahala ambapo utafanikiwa. Hakuna mahala ambapo utatoka. Utakuwa mtu wa kuonewa tu. Utakuwa mtu ambaye hana nyuma wala mbele, kwa sababu haujajua kusimamia kile ambacho Mungu anataka usimamie. Na unaweza ukajikuta unaingia kwenye mateso kwa sababu umesema. Unaweza ukaingia kwenye kuangamia, unaweza ukaingia kwenye kifo kwa ile tu wewe kuzungumza. Na ndipo ile mifano tulisoma pale, mifano sita kuanzia ule mstari wa pili pale, tumeona ya kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, ikiwa na maana kwamba adui ameweka mtego kwenye kinywa cha mtu ili azungumze kitu kibaya, apige muhuri. Haleluya. Kwa hiyo na hili linafanyika kwa haraka, kwa sababu adui katika ulimwengu wa roho kuna vitu, kuna malaika waasi, malaika wabaya, lakini pia kuna malaika wema, malaika wazuri. Sasa hawa malaika wabaya, hawa malaika waasi, wao wako kwa upande wa shetani 100%. Na mtu anapozungumza kitu kibaya, wanatekeleza kwa haraka. Haleluya. Yaani ile tu kusema kwamba mwaka huu nitakufa maskini, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika. Wako malaika wa giza wanakimbilia, wanapiga muhuri. Sasa utashangaa unatembea mwaka mzima, hakuna mahala ambapo utafanikiwa. Lakini chanzo, mchango, unaandika kumtafuta mchawi yuko wapi? Unazunguka kutafuta mchawi wako ni nani? Na wakati ni wewe mwenyewe kinywa chako. Kwa sababu lazima ukae hapo ujue kwamba vile ambavyo unazungumza, kuna watekelezaji ambao wapo katika ulimwengu wa roho ambao huwezi kuwaona. Sasa hao wapo spishi kutekeleza kile utakachozungumza. Ikiwa ni kibaya, malaika wa asi, malaika wa ovu wanatekeleza kwa haraka. Lakini ikiwa ni kitu kizuri na kitaka katika ulimwengu wa roho, kuna malaika wazuri ambao watu kutekeleza. Ile kuona kwamba unazungumza vitu havitokee, si kwamba havitatokea kabisa, lakini unachukiwa imani yako ya kwamba utasimama tu hapo hapo au utakengeuka. Hawa malaika wema huwa hawafanyi kwa haraka kama malaika wa ovu. Haleluya. Kwa hivyo unaweza ukazungumza kitu hapa kizuri kisitokee sasa hivi au kesho kisitokee, hata mwaka mzima, lakini si kwamba kitatokea. Kitatokea, lakini unachekiwa na Mungu alihaa. Basi kama utasimama imara, nguvu ya utekelezaji mali ya mambo mazuri utatekeleza. Ukikengeuka ndio imetoka. Haleluya. Umewekewa mtego kwenye kinywa chako, ukienda vibaya unakunasa. Mapenzi wengi wanasota, hawaoneni kwa sababu wamezungumza wao wenyewe. Unakuta binti anasema, kama uchumba wenyewe ndio mimi siolewi tena. Mavijana wenyewe ndio haya, na tukamilana nani, basi mimi sitaolewa tena. Sasa nisikilize mama, yaani utasota, utaangaika, utaenda kwa mitume, kwa manabii, utakanyaga mafuta, utakunywa maji, utakunywa mafuta, lakini wapi? Sababu tuko hapa, watumishi wengine wanaweza kachimuka hapa kwenda kukanyaga mafuta ili waolewe. Sasa uwe na hakika, hakuna kitu sahihi. Na
Amana kudanganya basi unajionea mwenyewe. Kwa sababu tunaposimama hapa tunazungumza kweli ya Kristo, kanisa liweze kupona. Tumeitwa kwa ajili ya kuzungumza kweli ya Kristo tu. Kwa sababu kweli ya Kristo ndio hiyo, kuambia kitu fulani kibaya acha. Sasa unapona mtumishi anakemea vitu fulani tuseme kwamba mtumishi hawa siku hizo wanatuhukumu si nani hawa. Maandiko hayasemi hivyo. Maandiko yanasema kemea, karibia, onya, piga kelele ili watu wasitumbukie kwenye uovu, ili watu wasiangamie, ili watu wasipotee. Kuna Mungu aliyeweka hii madhabahu hapa ili kusimamia haki ya Mungu tu. Simama hapo mpaka Yesu atakapokuja. Anaondoa kweli hapo. Haleluya. Na hata kama watatokea watu hapo watatembea angani hewani, hawatusumbui. Kwa sababu Mungu sifikiri kwamba eti baba askofu ameshindwa kwenda kuchukua upako. Hajashindwa. Lakini anajua madhara yake. Na anajua kichukua hiyo ni kwa ajili ya hapa duniani. Mbinguni hana fungu wala sehemu. Joka anaye siku moja waongelea atakwambia ana data nyingi, ana vitu vingi kuhusu kufanya mamira kwa hapa kuangusha watu wa vioga, anajua siri zote, lakini hawezi akageuka. Na ndio maana nasema hapa maombi yako yote elekeza kwake, kwa sababu shetani akitaka kukengeusha kanisa wala atumie nguvu, anasema tunakuani hapa ina hapa utapata hiki na hiki na hiki. Asa akiwa kidogo yeye kama mambo yake anayewekeza tu hapa duniani utashangana. Lakini ashukuru Mungu amemsimamisha mtumishi hapa ambaye atatetea haki ya Mungu milele yote mpaka Yesu atakapokuja. Haleluya. Niishia hapo ni. Haleluya. Kumbe leo napenda kufundishwa sana. Haleluya. Ningekuwa na ubiri hapo na tumishi maliza haraka. Haleluya. Kwa hiyo tumeona ukweli wote kwenye maandiko. Yuko mtu hapa afya yake sio nzuri. Lakini sikia neno hapa. Unaweza na nguvu ya kuweza kuzungumza hata juu ya tatizo ulilonalo na likakwacha kabisa bila maombi, bila nini. Sasa kama uamini hili, basi kesho njoo kwenye maombi jioni. Lakini ukweli ndio huu, ulituma neno lake uwapone na kuwatoa kwenye maamiro yao. Kitakachokutoa kwenye shida si kwa sababu umeombewa sana, lakini kwa sababu ya neno la Mungu. Ukilichukua neno hili ukalifanyia kazi, sikia, kwenye hiyo shida unapitia, Mungu atakutoa hapo, kwa sababu yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Ukujua unalala unasinzia tu. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa ujumbe huu mfupi. Haleluya. Yesu mtukufu na mwelekeo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Huyu jina ni mfupi, alafu na nguvu. Amen. Nguvu ya maneno. Nguvu ya kinywa kutamka. Kabisa. Mimi nakumbuka hali yangu ile ya nitamka. Ningeshatangulia mbinguni. Nitamka. Kama tatu kutacha. Sikuendelea zaidi hapo. Na ilifanya kazi mpaka mpaka na naishi hapo. Amen. Amen. Yaani kutamka. Naona kigezo kabisa kwamba naamini na Mungu anafanya. Kwa hiyo nguvu ya kinywa ina kuna yeye kwenye kinywa kuna uzima na kuna mauti. Kwa jamani mimi kabisa tena ni maskini kwa kweli yani. Alafu
Mimi kwa kweli katika maisha yangu yote sikuwa na pressure, sikuwa na nini hata wanifanye. Sio kama nilikuwa na pressure. Yaani tulianza kupambana na wazazi wangu kabla hawajafariki dunia. Huko zamani. Miaka 14 15. Niko pale kabisa ndio nilikuwa napata pressure na nini. Kwa kama tuko hapa sikubali. Yaani nilianza kujijengea mwenyewe ya pesa kutoka najijengea nyumba yangu. Nijenga pembeni kwa kana na carport na nini tunawaka moto. Zamani niko kwanza huko. Wewe unaniambia mimi shambani. Alafu kukaa kwenye nasokela tu na gogo ya bit ya moshi alafu na nilikuwa na kidogo. Nikasema wewe ungekuwa na gogo kwa baada ya kanielewa. Nilikuwa natamka nimeendelea hivyo hivyo. Yaani mimi sikeuki. Amen. Amen. Kwamba mimi hapa ni tajiri. Amen. Amen. Kabisa. Yaani kwa nini? Nakumbuka tuko na wazungu kwa Marekani ambaye I am rich. Yaani kwa tunapiga mita juu sana. Tunawaambia. Ni kweli maana mpaka huko mpaka hapa wengi ni tajiri. Kabisa. Ndio lakini yaani unatamka naenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ni mwema. Tunashukuru Mungu kwa hiyo shika hiyo. Kinywa kitumie vizuri. Yaani usio na kiri vitu ambavyo haviko. Ukisema kabisa mimi kabisa sifanyi namna hii kabisa. Yaani inakuwa hivyo hivyo unashindwa. Inabidi tukeushe maneno kwa kwamba hapa. Hapa nitafanikiwa. Bwana ni mwema. Alafu niko kiongo cha juu. Kiroho na kiafya na kimwili. Bwana ni mwaminifu. Maana mimi ni mrithi pamoja na Kristo. Atakuwa baraka. Amen. Utafanikiwa. Kwa hiyo jamani, vinywa vyetu vitumie vizuri. Tusikimbie kimbia mambo mengine yasiyofaa. Amen. Yaani kama mtu anakimbilia yeye kisha mwana tayari ni kwa mambo mengine. Muamini Mungu, mtumaini Mungu, tegemea Mungu. Tamka maneno yenye nguvu. Yanayofanya wewe ufanikiwe na uwe na afya na uwe na ushindi na uendelee mbele kiroho usirudi nyuma. Naomba tusimame. Yaani ujumbe mkubwa wa leo na nguvu. Lakini simeona jamani. Amen. Kabisa. Kinywa, yaani kinywa yetu tunafanya tuko maskini. Jamani maskini. Mimi watu napinga na wachungaji wengine kwa tunakaa, mimi nawapinga. Bora mimi hapana. Mimi wewe ni maskini wewe sio mimi. Mimi wanawapia. Yaani kabisa ni ukweli. Sikubali hata kama sina hela, sina hata centavo. Mimi tajiri tu. Hata kama sina naendelea, Mungu anafuta milango. Lakini kama leo sana mtumishi wa Bwana kwa shetani bwana anataka space mamia sio maskini. Wanakuja wale malaika wabaya, maskini, maskini, maskini sana. Yaani utashota mpaka maisha yako kila yaani utakwenda wale wale Yesu wewe umetamka mwenyewe. Nakula ndio. Amen. Hebu sema Mungu Baba. Katika jina la Yesu. Nakushukuru. Asubuhi ya leo. Kwa ajili ya fundisho hili. Baada ya kinywa changu kina nguvu ya kunena. Uzima. Baraka. Ushindi. Mafanikio. Na kuinuliwa kiroho na kimwili. Kuwa na afya. Kufanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Nami nimeupokea. Nimeuweka ndani yangu. Na kinywa changu hakitanena udhaifu wa aina yoyote. Bali kinywa changu kitanena maneno yenye nguvu na yenye kuzaa matunda. Na matunda hayo yatakaa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu kwa moja mshukuru Mungu alafu atakumalizia. Haleluya. Baba asante kwa kunibariki. Omba mshukuru Bwana, mwambie Bwana akuwezeshe ili kwamba kinywa chako kishindane na udhaifu, kishindane na mabaya, kishindane na mambo ni hasi, bali yanene maneno ni chanya. Sawa sawa na Mungu alivyo.